watu watano wanauguza majeraha kaunti ya Samburu kufuatia uvamizi wa punde zaidi uliosababisha kifo cha mtu mmoja. Na uvamizi umefuatia mzozo wa malisho kati ya wenyeji wa eneo la Lowangishu mpakani mwa kaunti ya Isiolo na Samburu. Bonface Barasa na mengi zaidi kutoka Samburu. Ni katika hospitali ndogo ya Archers Post walikolazwa majeruhi wa uvamizi huo kupata matibabu. Kuna mmoja yao ambaye aliweza kufariki hapa hapo ndani ya ng'ombe. So maji pamoja na nyasi ndiye inaleta madhara mingi, kwa sababu ni hapo wakati wa malisho kila mtu anataka kulisha ng'ombe. Afisa msimamizi wa hospitali hii ndogo ya Archers Post amekiri kuwapokea majeruhi watano na kuwasafirisha watatu hadi hospitali ya rufaa ya Samburu mjini Maralal kwa matibabu zaidi. In total we managed to attend to 5 casualties. We referred 3 to Maralal County Referral Hospital for further management. Uvamizi huu umewachochea viongozi wa Samburu na Isiolo kuandaa mkao wa amani eneo hilo. Tumepoteza maisha ya kijana mmoja. Imekuwa jambo la kila siku kwamba lazima watu wapige risasi mambo ya hilaga. Na kusema ukweli, hawa vijana ambao wako hapa kutoka Samburu County wamekuja kwa sababu ya kiangazi. Na sio jana peke yake, nafikiri ni siku ya tatu mfululizo ambaye tumepata vita kubwa kwa mbandi ya malisho ya ng'ombe. Na nafikiri kulingana na vile iko naona mambo haya ndio mzuri. Kuna kijana aliuawa jana na watu tano kupata jeraha sasa wako hospitali. Na tunataka ifikie waziri wa internal security kwa sisi hapa Samburu tumeamua kuongea maneno ya amani na wenzetu wa Isiolo. Viongozi wa Samburu tunataka amani. Hawa vijana ambao wameuliwa kila siku, mimi niko na hakika kwamba hakuna kiongozi ambaye amepata faida kwa ajili ya vijana kuwawa. Swala la uhaba wa malisho linapozidi kuwachachawiza wenyeji na kuwa chanzo cha majeruhi ya mtutu wa bunduki, viongozi hapa wamewataka wenyeji kutangamana na kuishi kwa amani baina ya jamii zinazoishi maeneo haya na kaunti jirani ya Isiolo. Bonface Barasa, Runinga Citizen, kituo cha afya cha Archers Post, Samburu Mashariki, kaunti.